Uhali gani ndugu mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali hewa saa 4 zijazo, zinazoanzia saa 3 usiku huu. Tukiangazia hali ya mvua kwa saa 4 zilizopita, ni kama inavyoonekana kupitia ramani yetu, maeneo machache ya nchi yameweza kupima mvua ambako kufikia saa 3 asubuhi ya leo, hii ikiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu huu wa masika. Usiku wa leo tunatarajia kwamba katika maeneo ya mkoa wa Kagera, Mara pamoja na Geita, kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Hali kama hiyo tukitarajia katika maeneo mkoa wa Kigoma. Maeneo mkoa wa Katavi, Tabora, Shinyanga pamoja na Mwanza, kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya juu kaskazini mashariki pamoja na ukanda wote wa pwani, tutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi iliyosalia yanatarajiwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho tunatarajia katika pwani ya kaskazini kuwe na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Upepo wa bahari katika pwani hiyo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ukitokea kusini na hali ya bahari ikiwa na mawimbi makubwa kiasi. Maeneo yanaza juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache. Maeneo kanda ya Ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Geita. Huko maeneo mengine yalosalia katika ukanda huu yakiwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Upepo katika Ziwa Victoria unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa, ukitokea kusini mashariki na hali ya ziwa ikiwa na mawimbi madogo madogo. Maeneo ya magharibi mwa nchi katika mkoa wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Huko mkoa wa Katavi pamoja na Tabora kukiwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya mkoa wa Rukwa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali hii ya ukavu pia tunatarajia katika maeneo ya katikati mwa nchi. Maeneo ya mkoa wa Morogoro tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Hali kama hii tukiitarajia katika jiji la Mbeya pamoja na mkoa wa Njombe. Maeneo ya mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Pwani ya kusini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, na upepo wa bahari katika pwani hii ukivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ukitokea kusini mashariki, huku hali ya bahari ikiwa na mawimbi makubwa kiasi. Tumaliza utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji barani Afrika. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa nyuzi joto 40 katika jiji la Jamena nchini Chad na jiji la Bamako nchini Mali. Kufikia hapo hatuna la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata na usiku mwema. Alamsiki.